Ok, Lily Voice. Nite Khan. Au DJ Zikiros Vobaite. Kabisa. Natamani nidhuie hisia zangu ili siku sirudi nyuma kabisa nisikupende kabisa. Amini ninachokisema. Nimekuwa gumzo kwa watu kisa wewe unaji. Silali kisa wewe. Pia kuongea mazuri hususan ni kuchat na wewe. Kufulu. Haise najutia. Huwezi amini na ujutia muda wangu niliotumia kwako kabisa. Natamani ningetumia muda mwingi kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu najua. Mimi naamini kwa Mungu ningepata mema mazuri na furaha pia zaidi. Na pia tena natamani muda ungerudi nyuma tena na tena. Lakini kwa nini nilifanya hivi? Lakini nimejifunza kitu, kukosea ndo kujifunza. Kabisa kabisa. Kwa napenda kuna DJ Zikiros Vobaite. Ni noma.